Okay. Kai, aku ni nak rapi. Aku nak. Aku ni bisa mati. Aku sama. Belgium. Belgium. Yeah, Belgium. Not sure. Bahatika, lakini wacha tufikirie. Jesus Christ. Hey, kwa nini nimeleta ngona nimeanza na usafi? Songa. Juu utachukua kichwa yako sasa, ona ninachukua kichwa yako. Yes. Here we go. Guy. Boston. Boston ni nini? I don't know what it's a country, but it's a country. Guy, what is it? Hakuna Belgium, Baron. Guy, by the way, what is it? Boston. Kati ya kukonge. Boston. Just take over. Russia! What? Russia! Hey! Can you go on with Well. Canada. Kenya! Kenya!